Kikosi cha Tae Kwon Ndo cha polisi kilitamba katika mashindano ya mchezo huo yaliyoandaliwa mjini Nakuru. Timu ya Kenya polisi ilitwaa dhahabu 4 na medali 1 ya fedha, huku wachezaji wake wakiimarika dhidi ya wapinzani wao. Timu ya menengai ilitwaa dhahabu 3, fedha 3 na shaba 4 na kumaliza mashindano hayo katika nafasi ya pili. Mashindano hayo ya kusisimua yalihudhuriwa na timu ya zaidi ya 7 huku zikiwania ubabe wa mashindano hayo. Fly with me, fly with me.